siku wakionewa na kanisa likasimama likawatetea, ndipo watakapojua kwamba ni muhimu sana kanisa kusimama katika zamu yake na kuwatetea wanaoonewa. Viongozi wanaosema kanisa au viongozi wa dini wanapotetea haki, wanapotaka haki, kwamba wanaingilia siasa, hayo ni makosa makubwa. Ni makosa makubwa, na inaonyesha wazi kwamba hamjui Biblia, hamjui Kristo, hamjui binadamu. Biblia imetaka kuwa na ubinadamu. Katika Isaya 1:17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, teteeni mjane. Haijasema mtetee shangazi yako, haijasema mtetee binamu yako, imesema mtetee mjane, yatima. Manake bila shaka waweza kuwa ni watu wa mbali na jamii yako, mbali na familia yako. Huo ndio Ukristo, hiyo ndio Biblia. Mnaosema viongozi wa dini wanapotaka haki, mnasema ni kuingilia siasa, ni makosa makubwa. Ni makosa makubwa. Hamjui Biblia, hamjui Kristo, hamjui haki. Ni kibali kwa kanisa kuziambia mamlaka za dunia kwamba mateso na kifo havifai tena, watafute njia nyingine. Kanisa likifanya hivyo haliingilii siasa. Kanisa hili na viongozi wa dini hawa tukisimama barabarani tukapongeza na kushangilia serikali yetu kwamba inaupiga mwingi, tunakuwa tuingilii siasa, kwa sababu tumefanya nini? Tumepongeza. Lakini tukisimama tukasema mnaupiga mchache, hapo tumeingilia nini? Tumeingilia siasa. Ninachoona na ninachoamini, wanaopinga kanisa kufanya utetezi hawajawahi kuonewa wakatetewa. Hawajawahi kuonewa. Naamini kabisa kwa kadiri turuma kutamaraki katika jamii yetu, kila mtu anaweza kuonewa siku moja, tena wakati wowote. Haijalishi una nguvu na madaraka ya namna gani, ipo siku na wewe utafanya nini? Utaonewa. Kwa hiyo tukiruhusu mifumo ya uonevu iendelee kushamiri, hata wale tunao wadhani ni wakubwa sana, kuna siku wataonewa.